Leo hii ukanivunjia heshima mama mkwe. Mke wangu kamwacha huko wewe urudi. Oh, Kisura yupo mjini anafanya mahitaji. Mahitaji gani na mumeo lipo huku? Mama mkwe pana timbika hapa leo. Yaani kweli aliambiwa, sasa ndo naona. Niliambiwa kabisa wewe una taabu, wewe una gubu na kweli gubu wewe unalo. Yaani una gubu lile lile hasa la Kipemba. Shikamo shangazi. Malaba. Ehe, mwa kwetu. Vivo ndo choni. Lola tano. Lola tano, mitombo hugu. Mtoto wa kike uliyefundwa au msungo wewe? Unatoka hivyo mtupu kweli? Kwenda. Kisuso yao.
kifa. Amen. Najua mimi sio mama yako mzazi. Ila ni mzazi wako pia. Kwa hiyo unapoona unatoka nje ya maadili yetu na tamaduni zetu na mila zetu, lazima nikuweke chini nikukanye. Mimi ni mzazi tayari. Nakumbuka wakati tunaenda kukutolea posa na kwenda kukuoa, uliwekwa chini ukafundishwa yote, jinsi ya kuishi na mumeo, kuishi na ndugu wa mume na walimwengo kiujumla. Lakini yote yote umeyasahau. Tulivyovuka tu uwanja wa kwenu kuja uwanja kwenye ndoa yako, hakuna hata unachokikumbuka. Wewe unafanya unachokijua wewe. Kwa nini unakuwa na tabia mbaya? Una tabia chafu. Huna maadili, huna stara mtoto wa kike. Eh? Wasi umefundwa kweli wewe? Wamama wa watu wamekaa chini wakakufundisha, wakakuelewesha jinsi ya kuishi na watu, mumeo, kila kitu. Maadili yote wamekupa. Au unataka kuniambia makungu wako wale walikuwa wasungo? Kifa. Unakuwaje? Mbona kuwa hivyo uko kwenu? Unategemea mimi nipate pesa gani? Kwa nini unaonekana mimi nimekuleta huku mjini kuja kuuza ubanda, kuja kufanya ukahaba? Unamsahau mumeo, unasahau kama umeolewa. Umejisahau kabisa yani. Mimi sitaki picha mbaya. Umenielewa? Mimi sipendi tabia chafu, sipendi tabia mbaya za ajabu ajabu. Binti unatakiwa uwe na maadili. Kama umeamua kuolewa, basi fuatisha masharti ya ndoa. Unajua huyu ni mumeo eh? Hamjaokotana huko mkakukusana vichochoroni kwenye vipagala mkaja hapa. Umewekwa ubani? Wamekaa watu wazima na akili zao timamu. Wewe umeolewa. Unataka ufuate kile anachotaka Mwenyezi Mungu. Labda tu nikwambie kitu. Umeniona mimi? Hebu ngoja kwanza ncheki. Wewe. Nikwambie nini wewe unielewe? Mimi nilikuwa na shepu, sio wewe nyama umempa nani? Nimefanya uchafu wote, starehe zote, kila kitu, lakini nimekaa nimefikiria nikaona nimeamua kutulia na mume wangu. Mimi mwanzako sibabaiki na wanaume wote wale. Nina mwaka wa 8 kwenye ndoa yangu. Siangaiki na miogo ya uchungu mi wala siangaiki na miogo ilooza. Sitaki miogo ya maji mimi kutoa maji bila kupigwa. Hey, wewe, jiheshimu sio kama ndege kisozi mtoto wangu. Huyu mumeo, unatakiwa umtunze, umwangalie, umjali, umthamini. Ujue mume wangu hapa anataka kufanya nini? Kila kitu ujue jinsi ya kufanya. Sio mvunje vunje vitanda huko ndani, shamaana hakuna. Shangazi nisamee. Shamaana shangazi. Yaani mimi unaninyodoa yani. Jamani. Tabia zako sizitaki. Unatakiwa ujiheshimu mtoto wa kike. Kusifika tabia chafu ndo nini? Cheo. Wewe mjinga eh? Sio ngongongo unatingisha kichwa unamtingishia nani hapa? Bicho akaa dafu. Heshima yako shangazi. Malaba. Haya karibu kale asa. Asante. Samahani sana kwa kuwaharibia faraga. Awali ya yote mke wangu nakuomba kaniandalie kitonge cha moto. Maana hali si shwari kuna kwa utumbo. Na vimaji vya moto kidogo mambo yawe shwari. Wewe umsikii mumeo? Mbona unamwinyila mwinyila tu hapa? Sijapika mume wangu. La haula. Kitumbua shakitia mchanga. Kunani hapo? Ha? Jamani. Hujapika. Wewe tifo una matatizo gani? Kwa hiyo ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unadaluka daluka tu. Wewe mbona mbelengenye wewe? Hani mtoto wa kike mumeo anarudi kazini hujapika. Ulikuwa unafanya nini? Unacheza karata? Nguruwe wa Zanzibar wewe. Toka hapa. Kaandae chakula kabla sija kutafuna mimi. Vidako bofa. Kiko wapi shangazi? Yaani bora ukosea kujenga utabomoa kuliko kukosea kuoa. Haya mimi ndio shakosea kuoa. Yote kuyataka wewe
Oa mwanangu, oa mwanangu. Ndio kama hayo. Mwanamke mpaka saizi hajapika. Mimi nala nini? Eh, kelele bwana wewe. Kwa hiyo unamwambia nani hapa? Wewe ule si ndo mkeo na wewe ndo mume wake. Wewe ndo wakuyafanya hao kwa sababu wewe ndo unalala naye na unakaa naye ndani. Usiku wote unashindwa kumkanya mkeo. Unashindwa kumweka chini kumuelewesha. Mnapokaa pale mnapiga kelele, mnashangilia, mnasherehekea pale ndo pa kumwambia. So unajisahau, unaona raha tu. Lakini shangazi. Samani mume wangu. Imekuletea maji haya unywe. Hala wewe mwanamke si eti una nini maskini ya Mungu? Kwa maneno yako ya kalaha nikaamua ninywe hivyo vimaji. Ili maji hayo maneno ni afuku zile mbali pamoja na kile kiugali. Haya ndo nini kuntia aibu mbele ya shangazi yangu? Wantia ila mimi mbele ya shangazi. Bahati nzuri amna amna ujua mwenye shamba. Shangazi alipotoka kapata taftari. Angekuwa ajala, si uchanivua msuli mimi. Ndo yale yale shangazi angeenda kusema, "Oh, amwachie ila mkewe, sina nini mpaka nirudi mimi." Kumbe ila nakuachia ila kufanya mambo ya kupika kwako kipengele. Ndo nini sasa? Wantia aibu mimi mbele ya shangazi. Wallahi loya niuma. Loya niuma. Samani mume wangu. Shakupata laka moja. Basi kaa hapo hapo zingine zaja. Muone kwanza. Habisi na mzee la amali. Sijali wala nini? Kwanza mimi sio kwanza kuolewa na mimi sio kwanza kuacha. Kuna watu wameacha kibao asinishughulishi. Wewe bwana Mpemba? Asalamu alaykum. Wa alaykum. Vipi ndugu yangu, umebeba kikoba ndo unaelekea pwani uko Folozani kunaenda Zanzibar kula bata? Eh? Amna bwana harakati. Harakati ndogo ndogo. Vipi sambona acha umefunga mlango na shemeji uko ndani, hujamfungia ndani kweli wewe? Lo, salala. Shemeji yako hayupo na siku ya pili leo. Yupo kwa mama yake mdogo machimbo, unavona mguu. Ndio nenda kumfuata. Wewe mbaya wewe. Kwa sababu kitando shakiona kichungu na una kitando kiona kikubwa. Kunguni anakumega tu peke yako na unasoma vizuri. Hebu ukafuate mwenzako. Haki ya Mungu. Namfuata huko huko. Kipenzi changu mwenyewe tuje kulala wote. Lala mtoto lala, tunalaliana. Twende kama unaelekea huku. Kwa unaenda huko? Eh. Basi twende. Asante. Ah, bwana.
Unaona mama mkwe? Ah, jamani. Wageni mnaingia na mimi ndo naingia. Shikamo. Marhaba, vipi hali? Shikamo mama mkwe. Marhaba baba mkwe, vipi hali? Alhamdulillah. Karibuni. Asante. Naona mnaingia na mimi naingia maana nilitoka kidogo. Eh, limekuwa jambo zuri. Ah, mama mkwe wetu huyo na ndio umetoka huko kwenye harakati zako. Eh, baba ukashangu mimi na wili, umekuwa handsome, eti handsome beautiful. Umeng'aa, sio unapaka mafuta gani? Pamuga bwana hujaacha tu. Ah, mama wangu ndio maisha yetu hayo. Naona kikomba cha bei hicho. Sio mimi umekipata mnada gani? Hamna bwana, huko huko tu mjini. Kuchukua gari zetu. Ah, baba wewe doma. Ila mama angu, samani. Si tumetembea kwenye jua kali ili sura linatuachia gigi. Tuzidi kuwa wafupi. Ila mimi niko na shida tu na shilingi 1000 tu. Nikanywe maji. Sasa atakupa hapa baba mkwe. Aya. Huyu kiranga komwe huyu. Sijui huyu ana hata hela. Huyu Mpemba kichao. Yupo tu msimuone hivi. Ni mkwe wako lakini samahani. Hamna atakupa. Atadiba. Sasa baba, tushatembea kwa leo tushazurura. Nimekununulia kalango shakula. Sulula zidi kunawili. Ninge hata jelo. Allahu akbar. Ala vijana service hata mna nini nyie maskini ya Mungu. Lo. Ala ukamsifie mkwe wangu mbele yangu. Mbele yangu kabisa unampa sifa zimo upe tik. No. Kijana, hata ningekuwa na milioni, mimi nyekundu singekupa. Uwezo ukanifanya mambo kama hayo mimi mbele ya mkwe wangu hapa. Kwanza kumpa mpasifa, maana yake nini? Unanionyesha nini mimi? Kijana angalia. Angalia. Kama vipi achani, msinipe la zanu, mnaona mimi nafaidika. Kuleni, kuleni malize. Ala. Pumbavu nyie. Hey, Maboga bwana. Matatizo yale. Karibu baba. Asante. Karibu ndani. Mama mkwe, mimi hapa sielewi, sisikii, siambiwi. Ni mke wangu tu, Kisura, namtaka Kisura wangu. Kisura atarudi. Nimetangulia mimi kurudi, yeye nimemwacha mjini anafanya mahitaji. Kwa akimaliza atarudi hapa. Ah, mjini huko. Kuna mtu anamfanyia mahitaji. Mume nipa huko, huko anamfanyia nani mahitaji? Kwa hiyo mama mkwe wewe urudi nyumbani, yeye baki huko. Kuna mtu anamfanyia mahitaji. Ala mama mkwe pata kimbika hapa. Hapa arudi Kisura. Mpigie simu mwambie mumeo anakuita. Kwa mama mko mimi nimefanya makosa kumpa ruksa ya kwenda huko mjini kwenye shughuli. Na mimi nilikuwa chimu wewe kama mkwe wangu. Leo hii ukanivujia heshima mama mkwe. Mke wangu kamwacha huko wewe urudi. Oh, Kisura yupo mjini anafanya mahitaji. Mahitaji gani na mumeo yupo huku? Mama mkwe pana kimbika hapa leo. Yaani kweli aliambiwa, asa ndo nayaona. Niliambiwa kabisa wewe una tabu, wewe una gubu na kweli gubu wewe unalo. Yaani unagubu lile lile hasa la Kipemba. Ah, nagubu Akia Mungu mimi nagubu. Kwenye jambo la mke wangu, gubu lazima. Jambo la mke wangu lazima itaonekana nagubu na pambania mke wangu. Nimemisi. Tena ukimpigia mwambie imesi huyu mume akakumisi. Mwambie arudi chap. Sijala na siku ya pili leo. Kwa sababu Kisura hayupo, nataka tule na Kisura. Kama nakwambia aje mama mko mpigie Kisura. Sasa wewe endelea kukapo kumsubiria Kisura. Mimi subiri niingie ndani, niende nikakupikie. Upate kula ukushiba umsubiri vizuri Kisura. Lo, atapikala fikili yako nitakula mimi hapa. Mimi sili mpaka awe Kisura. Kisura kae hapo, mimi nikae hapa. Ndio tunakula. Kwa taarifa yako sende kukupikia ugali. Naenda kukupikia wali. Nataka nione. Nitakapouleta hapa utaula au hutakula mpaka Kisura afike? Kalete kama sijautia mchanga. Nakwambia aje mpigie Kisura aje. Ndio hivyo sili mpaka aje Kisura. Nakwambia pata kimbika hapa we. Nakwambia aje mama mkwe. Utaniona mbaya kwenye jambo hili. Nakwambia we wewe. Mimi na ila kweli kwenye jambo wewe. Mke wangu Kisura alivyokuwa mzuri vile. Yupo mjini uko anafanya mtu mahitaji mwenye nipo huko. Hata kunapoelekea mimi nalia.